Hapo kwangu cheza mwanangu. Cheza kwangu na mimi. Cheza endelea. Watoto wananukia perfume afu tasikia baby ni chumu. Namaliza. Kati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Bakola tu. Atulia. Bado kazi unayo bado. Mbona leo unampunga leo? Leo mpaka useme. Mbona mpaka unania kisamsang kicheze hicho. Alio kisamsang. Jamani, habarini za uzima. Kwa majina naitwa Elasto Edward, ni mchungaji wa kutoka kanisa la Ufufuo na Uzima. Ni kazi yangu ilionileta ni kwa ajili ya kushuhudia watu ili waweze kuokoka wamtumikie Mungu. Napita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kushuhudia watu. Kwa hiyo katika kuzunguka, bahati nzuri nimewakuta vijana wenzangu mko hapa. Kwa hiyo nikaona sio vema nipite, nikaamua nije kushuhudia neno la Mungu. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha kwenye ibada yetu ya leo. Leo kutakuwa kuna ibada nzuri sana saa 10 jioni, na pia kutakuwa kuna mkesha mkubwa sana utakaoongozwa na askofu mkuu. Kwa hiyo kwa shauri vijana wenzangu, nilikuwa naomba kama mnaweza mkaja kaungana kwa pamoja, kwa maana imeandikwa katika Biblia, fungua katika kitabu cha Zaburi ule mstari wa kwanza, nao unasema, ngoja tufungua hapo tuone inakwambia nini. Zaburi mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa mwenye mizaa. Mstari wa 2 nao unasema, sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria huitafakari mchana na usiku. Mstari wa 3 na mwisho unasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alichotenda litafanikiwa. Amina. Kwa hiyo kama neno la Mungu lilivyosema, heri mtu yule ambaye hakuketi katika baraza la mizaa. Najua mizaa watu wengi tunayajua, vijana wengi, hata mimi nilikuwa kama nyinyi. Kwa hiyo mambo hayo tuliyafanya sana, lakini hatukuona faida yake. Lakini nawashauri kama vijana wenzangu, mnaweza mkaja kwenye nyumba ya Bwana tukashirikiana kwa pamoja. Karibuni sana. Yaani unaona hapa kuna sura ya kwenda kanisani wewe? Unaona sura hapa kuna sura saa 62 ya kumchekelea mchungaji? Yaani unakuja unatuletea mambo ya kijika. Sisi tulijua mambo ya maana bwana, leta show tupige. Au una hela sema. Wewe hauna hela? Au unaomba sadaka? Wewe wa kiume tafuta kazi. Hapa eti sijui tuende kanisani sijui nini. Yaani sisi tunamtolea mchungaji sadaka, kesho anakuwa na kitanga, anapita na gari ndo anakuwa yeye kwanza siku tumwagia tope. Sisi tunapata faida gani? Njoo hapa ule hela mjomba. Stuka. Kweli mtadanganywa sana hivyo endeleeni. Yaani mnadanganywa vitu vidogo na nyie, yaani akili zenu zilipokuwa ndogo mnakubali. Yaani mchungaji mnamtolea sadaka nini? Wenzenu mpaka anamiliki gari. Nyie maisha yenu magumu hivyo, atakuwa hivyo magumu. Mchungaji sio ninajua nyie mnatembea, mnazurura huko, mnakiwa. Mimi hapa nataka nikute fegi mwanangu sio. Hapa na roast kichizi ninavyokuambia mchungaji. Fanya kweli mwanangu. Niacha hata 200 ndo nikubali. Yaani kama kweli mchungaji anakwambia kutoa ni moyo, anakwambia toa upate sio unajua. Ile hasa mimi nataka 200 naye akampe fegi mwanangu. Bali mimi sielewi ninavyokuambia mchungaji. Fanya hivyo mwanangu. Hapo ndo tutaongea lugha moja. Nikotea hata 200 bwana. Hicho kijana, kwa hilo itakuwa ni ngumu. Sasa iko hivi, mimi kazi yangu kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu na kwa kujamba maskani mchungaji.
Wewe shanga kujamba maskani. Hata wewe kazi yako. Tembea kwanza mchungaji. Yaani ushanikia kwanza tembea bwana mchungaji, ondoka. Chekecha miguu hiyo 1 na 2 wapi je? Wewe katafute sadaka sehemu nyingine, sasa tuna sadaka tuna hela. Sio hapa tuko roast mwanangu toza. Unasemaje mwanangu toza? Yaani mwenyewe hapa sielewi, mwenyewe atafuta hela banki hapa sielewi unavyokuwa. Nishali wa kamali kama vile tunavyoafu dai kama mshana anafanya je kazi. Atakuzingua sasa hivi mchungaji wangu. Wewe atembea pita hivi. Sawa jamani. Mimi hotea bwana wanamchef bwana. Samahani bwana vijana wenzangu. Ni jambo zuri. Mimi sija kwa ugomvi. Nimekuja kwa jambo la heri. Kwa hiyo naona mpo bize, kwa hiyo nilikuwa naomba niondoke, tutakutana siku nyingine na wakaribisha kwenye kesho, kwa sababu maana sasa hivi nachelewa, kipindi kinanipita. Karibuni jamani. Mnakuja kanisani sadaka zenyewe mnampa mchungaji anakula kitambi hicho mwanangu. Hemu acha ameshadharau pita hivi kwanza. Kimbiza kisamsang hicho. Atembea mwanangu uja. 1 na 2 wapi je? Kwa kama hivyo anatulingisha kisamsang chako watu. Tumzingue mwanangu nini? Oya. Tumzingue nini? Hakuna 32 inayochekelea mama. Kwa kama hivyo wewe Mwangalia anakitingisha kiume kaza wewe unakitingishaje kiume je? Nishikilie je? Hapo mwanangu watu wengine mwanangu kama wana kazi hapo kiume tikaliseti na wangalimisha kanika je? Mwambie akaze manetu, anakuja kuvutisha bange huku mtaani, shamba nini? Kwani Mungu shakumwona wapi mwanangu? Yaani ankashani hizi mwanangu atakamilisha hiyo namba ya kwanza kashani. Mungu atafute rafiki kwanza. Mchungaji mshamba huko. Anaona. Yangu. Leo katika pita zangu sinajua tu. Nimekutana na wale vijana kwa kweli ni hatari sana. Wale wanahitaji msaada mkubwa sana. Hapo niko hapo jirani kwa manani. Nasema napana mgongo bado. Nasi nawajua wale vijana. Yaani wameharibikiwa kabisa. Ndio wakuta wanafanya kitu gani mpaka wanasema wameharibikiwa? Kwa kweli nimekuta wanacheza michezo ya hatari sana. Wanacheza kamari, wanavuta bangi. Kwa muonekano jinsi walivyo kwanza. Hawafanani na zile tabia na yale mambo wanayofanya kabisa. Blaza mimi kila siku nakwambia. Hizo pigo zako hizo unakuta waume wamekaa unaenda pale kuna kitu kinaitwa Yesu si nini. Blaza utakuja kufanywa kitu cha ajabu. Blaza dunia imebadilika blaza. Sio kila mtu ana imani kama ulivyokuwa wewe. Na sio kila mtu anamjua wewe Yesu unayemsemea wewe. Ipo siku utafanywa kitu cha ajabu blaza, utakuja hapa mimi nacheka, mimi siwezi kuvunga, mimi nacheka. Sikwambii pole wala nini kwa sababu kila siku nakwambia blaza. Hizo pigo zako sio hizo. Umekuta wametulia wanacheza kamari sio wanafanya nini, achana nao. Pita na mambo yako. Wauni sio watu blaza. Sasa ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Yaani huo ni ukosefu wa maarifa moja hapo. Kwa sababu ingekuwa moja hapo utafutaji wa pesa ni halali, watu wengi wangekuwa wanafanya ile shughuli. Kwa sababu hata serikali yenyewe inakemea yale mambo. Viongozi wa dini tunakemea yale mambo. Hasa wewe ndugu yangu unaonaje kama ule ni mfumo mzuri wa kutafuta pesa? Kwa nini na wewe usingeenda pale kufanya ile kazi? Kama unaona ni halali. Labda nikuulize kitu kimoja blaza. Aliyeleta dini ya Ukristo ya Uislamu ya nini ni mtu gani? Kiujumla kama dini. Dini imeanzishwa na wanadamu. Wenyewe tu wameamua kuwa wamesema jamani tunaanzisha dini. Lakini Yesu alipokuja duniani hakuleta dini, hakutenganisha madhehebu, ila yeye alileta neno. Ili amwaminie asipotee. Umeona? Dini wameleta binadamu.
Kwa hiyo tabia yako ya kuwaforce watu waje kanisani, walete yaani waache watoe hela zao ambazo wangeipa familia yao waje wakupeleka kanisani pale kama sadaka. Blaza, watu wamepinda sasa hivi, afu dunia ishaisha. Kuna kitu kinaitwa father care, baby care. Blaza, utapotea wewe, nakuonea huruma blaza. Hakika mimi nakwambia hiyo haipo. Haipo Hata maandiko yanasema kwamba enyi wa Galatia msio na akili, ni nani aliyowaloga? Mnalogwa kwa ajili ya vitu vya kijinga kabisa. Acheni hayo mambo, badilikeni mtumikie Mungu. Unaniona mimi kakako, nilikuwa na mambo ya ajabu, lakini sasa hivi nimeamua kuokoka, ninamtumikia Mungu. Sasa uone, mwanzo nilikuwa navuta mabangi, nafanya hivi. Unaona hata wazazi nyumbani walikuwa wanalalamika. Sasa nimebadilika, namtumikia Mungu, maisha yanaenda vizuri. Kwa nini unaona nimepungukiwa na nini? Nakushauri mdogo wangu, acha hizo mambo na usikubali kuchangamana na makundi. Kwa hiyo unasema dini imeletwa na watu. Ndio. Kwa hiyo nataka na sisi tufuate akili za hao watu, twende kanisani. Wewe blaza, mimi mwenyewe tupo hapo umenikosa. Umenikosa blaza. Hivi hizo sina mwenyewe, tukelizo sipagilei. Watu wa wahenga walisema asiyesikia la mkuu kuvunjika guu. Na mimi nakuona blaza, wewe unalolitafuta utalipata. Unalolitafuta utalipata. Wewe ngoja siku uje hapa, mguu mmoja uko chini, mwingine uko juu, unachechemea. Wenzako washakufanyia matusi yao, washakupipidua, washakula kisamsang hicho blaza. Mimi ni street boy. Sawa, nimekuelewa. Hata kipindi cha Yesu, ndio maana Waswahili wa Kiswahili wanakuambia nabii asifiki kwao. Kwa sababu wewe unaponiona mimi, kwa sababu tumezaliwa tumbo moja, tumekuwa wote, yani tunaniona, mambo mengine tunayafanya. Kwa sababu hata nikikuelekeza hapo, unaona huyu ni brother tunamchukulia. Lakini mimi ninachokwambia, nilichokibeba mimi moyoni mwangu ni kikubwa, yani ni kikubwa sana. Laiti Mungu angekuwa amekufungulia macho yako ya roho, ungeona hayo yote usingeyafanya. Kabisa mimi nakwambia. Na nataka kunikuhakikishia kwa haya mambo. Wametulia wanaenda pale, Yesu si kafanya nini kafanya. Blaza watakupipidua. Blaza watakupaka mafuta. Mimi niko ndani. Sawa bwana. Amini, lakini Chen. Kinega tula hivyo mwanetu. Shale watulia hiyo. 45 kikosi mwanetu. Tula hivyo mwanetu. Shale uona kujaje hapo na maskani tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina chapa Yesu hapa mwanetu. Unajua? Sina chapa Yesu kabisa. Ni mimi sichekelei maovu kwanza. Mimi kanisani kwenyewe sijai kukanyaga mguu. Kanisani sijai kukanyaga mguu mwanetu. Afu ndo kama mtu Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kaa chini babu, kaa chini, ongea na mimi. Umesimama babu. Mimi 45 namba chafu hapa. Unaona picha nani huku nyuma? Ndio mimi sasa. Piga goti chini mshamba wewe. Toa kwanza ulicho nacho. Toa hela wewe. Kuwa na hofu ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Usiniambie hivyo, Mungu namjua wewe. Hii namba chafu mwanetu. Hii namba igawanyiki kwa 2, kwa 0 wala kwa ngapi. Hii namba tasa mwanetu, shelewa. Toa kile ulicho nacho. Sichekeshi. Toa simu, jichekeche kabla sikuchekecha mwenyewe je. 45 nacheke achekeshi. Toa babu, wewe vipi, mbona kama hivyo? Toa vichenchi hivyo na visikia vichenchi afu ndo kama ile. Mifuko miwili. Nitakubaruza mwanetu, toa chenchi hizo. Mifuko miwili tu. Sinaambia kudadadi. Toa hela mwanetu, mbona kama hivyo? Wewe kwenye mifuko hamna vilivyobakia babu, mbona kama hivyo? Usiniambie nitakubaruza sasa hivi. Pita hivi basi, tembea babu. Jichekeche, mbona kama hivyo? Kimbia mwanetu, mbona wewe tunatamba mwanetu. Ni 45 kikosi jo. Hajakwambia nini kutoka mshamba wewe. Anakuchekecha nzio ongo. Niko sina la bangi.
Hii njia mnayoenda nayo si salama. Kwa nini mchungaji? Sisi wenyewe tumepita kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe kwa mchungaji afu unakuwa una imani. Wewe vipi wewe? Hebu achana na sisi. Si wenyewe mtaki kitambo tu. Hapana. Ila kama ingewapendeza nilikuwa naomba mkibadilisha hata njia. Achana naye wewe, tuondoke. Achana naye mshamba huyo. Sawa, nawatakia safari njema. Wangu hapa na iseti kwanza. Mapenzi kalafu kanipa upofu. Oh baba, sikumizia bwana kwa heshima. Wa manetu na rosto kichiza fubange yenyewe imeshaisha. Ishaisha hiyo ja. Sema nini manetu? Kabishe mbele au nini? Hapa. Ya kwa heshima ja hapo vipi mwanangu ja mwanangu na rosto kichizwa na ngombo kama hivi. Wapi pande gani? Ya kwanza piga goti chini mwanangu. Piga goti chini. Wewe weka chini bwana. Wewe usiniambie vipi mbona kama hivi? Wewe weka chini bwana. Wewe usiniambie vipi mbona kama hivyo mwanetu, hii namba chafu mwanetu saje. Hem kwanza jifukue kwanza, kabla sijakufuka jifukue mwenyewe. Niambie bro, jifukue babu, mbona kama hivyo na kujamba jamba. Jifukue. Toa usiniambie na simu, una simu vipi? Toa chini hapo mwanetu. Vizuri. Ukileta utani. Toa chomoa bwana. Tulia. Leta kaki. Leta maisha salao. Salao nini? Bro. Oh chapu. Ja. Oya yangu tembea. Pita mambo kama hivyo nyewe. Watozi, tufahamu nini wanaonekana wageni. Nilie mwanangu nimalizie mwanangu. Hapa kuna 32 wala 45. Nafanya hivi ngapakamate kwanza. Watabaruza sema nyie. Rudini tena muone. Sema nini mwanetu? Hapa uchi. Tulia. Kaa chini. Acha kaa chini wewe. Kulia chini. Shida nini? Ndio mwanangu wewe nende zitezi mwanangu. Kwa wenyewe mnanichukuliaje bwana? Zato leo tuna maisha mwanangu. Sasa kwa hiyo mngesema habari basi mteteka kwenye. Msiseme hivyo. Gusa moja mwanangu au sio? Sema mwanangu baridi hapo. Sema bado poa tu. Bado poa utapita tena. Mchungaji msela. Ameka kiunyuni. Sema kaleta kaki. Oh, sema poa tu. Sema poa. Sema hapo wenyewe nini? Tutakutana mishale. Utaona.